Ebana tajiri, nyumba hii hapa. Ebana, hii nyumba inauzwa bei ya kutupwa kabisa, kwa thamani ya shilingi milioni 30. Ebana, milioni 30, unamiliki nyumba hii hapa, iko Mbagara Chamanzi, ipo Mbagara Chamanzi, ni mita 100 tu kutoka lami. Ebana, kinyumba kimeisha hiki hapa, kasoro tiles tu, kila kitu kiko sawa, kasoro tiles tu. Mtaa mzuri kabisa kama unavyoona, mtaa umepoa. Mtaa wa kishua kabisa kwa thamani ya shilingi milioni 30. Bwana, milioni 30 tunamiliki nyumba hii hapa hii yenye vyumba vitatu vya kulala. Kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining, ina jiko, ina store, ina public toilet. Bwana, kijumba kama unavyokiona, kasoro tiles tu, ila ndani kila kitu kiko sawa. Bwana, hii nyumba inatupwa jamani kwa thamani ya shilingi milioni 30 tu. Uje ujiokotee nyumba hapa Mbagara Chamanzi, ni jirani kabisa na stendi.